Thank you. Shalom, please. Thank you. Thank you for the support you've given Israel in the Iranian attack. It's important. It's something, of course, we should consider as well among the other considerations that we're going to be discussing. So thank you. Tuanzie mashariki ya kati, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amewaambia mawaziri wa mambo ya nje wa Ujerumani na Uingereza walioko ziarani nchini Israel kwamba nchi yake ina haki ya kujilinda. Amewashukuru kwa kuiunga mkono Israel, lakini akatanabahisha kwamba nchi hiyo itafikia maamuzi yake yenyewe linapokuja swala la usalama wake. Amina Abubakar na taarifa zaidi. Waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekutana leo na waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock na mwenzake wa Uingereza David Cameron na kuwashukuru kwa kuiunga mkono nchi yake. Baada ya hilo akawaambia kwa uwazi kabisa kwamba masuala ya usalama ya Israel yatamuliwa na nchi yenyewe, huku akisisitiza kuwa wana haki ya kujilinda. David Cameron amesema anatumai jibu lolote litakalotoka Israel kwa Iran litatekelezwa kwa njia ambayo halitotanua mzozo uliopo. Naye Annalena Baerbock amesema yeye ameweka wazi kabisa katika mazungumzo yake na Netanyahu pamoja na viongozi wengine nchini Israel kwamba kanda ya mashariki ya kati haipaswi kuburuzwa na kuingia katika hali ambayo matokeo yake hayatabiriki. Die Region darf nicht Zug um Zug in eine Lage. Kanda hiyo haipaswi kusongezwa hatua kwa hatua katika hali ambayo matokeo yao hayajulikani. Kila mtu anapaswa achukue hatua kwa busara na kuwajibika. Sizungumzii kuhusu kurudi nyuma hapa. Hapana, nazungumzia busara ambayo ni sawa na kuwa na Zurückhaltung, die nichts weniger ist als Stärke. Huku haya kiarifiwa, viongozi wa Umoja wa Ulaya wanakutana hii leo kujadili hatua ya kuiongezea vikwazo Iran baada ya kuishambulia Israel siku ya Jumamosi. Viongozi wa umoja huo ulio na nchi wanachama 27 wanakutana mjini Brussels wakati mataifa yaliyo na nguvu duniani yakiendelea na juhudi zao za kuzuia mgogoro wa Mashariki ya Kati kutanuka, ikiwa ni zaidi ya miezi 6 tangu vilipoanza vita vya Israel na Hamas. Israel hadi sasa haijasema ni vipi itakavyojibu shambulizi la Iran, lakini viongozi wa Ulaya wameiomba kujizuia, huku wakisema wapo tayari kuiwekea Iran vikwazo zaidi kufuatia hatua yake hiyo. Mgogoro wa Mashariki ya Kati pia unaendelea kujadiliwa kwa kina katika mkutano wa mawaziri wa nchi za nje wa kundi la nchi tajiri kiviwanda la G7 wanaokutana kwa siku 3 mjini Capri, Italia. Wakati hayo yakijiri, waziri wa mambo ya nchi za nje wa Qatar Sheikh Mohammed bin Abdurrahman Al Thani amesema majadiliano kati ya Israel na Hamas ya kujaribu kuokoa mateka wanaoshikiliwa mjini Gaza yamekwama. Al Thani amesema wanajaribu kila njia ya kuyafufua mazungumzo hayo. Qatar, Marekani na Misri kwa wiki kadhaa sasa wamekuwa kijaribu kutafuta njia ya kufikia makubaliano ya kusitisha vita mjini Gaza na kuachiwa kwa mateka wa Israel wanaoshikiliwa na Hamas, ili Israel nayo iwaachie wafungwa wa Kipalestina inaoshikilia. Vita kati ya Israel na Hamas vilianza wakati kundi hilo la wanamgambo liliposhambulia kusini mwa Israel na kusababisha mauaji wa Israeli 1,200, na baadaye Israel ikaanzisha mashambulizi dhidi ya kundi hilo katika ukanda wa Gaza, ambayo hadi sasa yamesababisha mauaji ya zaidi ya watu 33,899 kulingana na wizara ya afya ya Hamas. Asante sana Amina Abubakar kwa ripoti hiyo. Mawaziri wa mambo ya nje wa kundi la nchi tajiri kiviwanda G7 wanakutana leo mjini Capri, Italia, huku ajenda ya mkutano huo ikiongozwa na miito iliyotolewa leo ya vikwazo vipya dhidi ya Iran kufuatia shambulizi lake nchini Israel na msaada zaidi kwa Ukraine katika vita vyake na Urusi. Mawaziri hao wanatarajiwa kutoa tamko la pamoja la kuitaka Israel kutojibu shambulizi hili la Iran. Tatu Karema na taarifa zaidi. Waziri wa mambo ya nje wa Italia Antonio Tajani leo ameliambia shirika la habari la Associated Press kwamba Italia inaunga mkono vikwazo vipya dhidi ya Tehran, hasa dhidi ya utengenezaji wa droni zilizotumika katika shambulio hilo la wikendi na nyingine zilizorushwa na wanamgambo wanaungwa mkono na Iran nchini Lebanon, Yemen na katika ukanda wa Gaza. Tajani ameongeza kusema, tunaunga mkono vikwazo hivyo vipya, lakini wakati wa mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya wengi waliunga mkono kutekelezwa kwa vikwazo hivyo kimoja baada ya kingine. Kuhusu vikwazo dhidi ya watu wa Iran wanaoshirikiana na Urusi na watengenezaji wa droni, kwa mfano watu wanaosambaza droni kwa waasi wa Houthi,
vikwazo, vikwazo vya kibinafsi kimoja baada ya kingine. Individual sanctions, one by one. Katika hatua nyingine, kabla kuondoka Israel kuelekea Capri hii leo, waziri wa mambo ya nje Ujerumani Annalena Baerbock pia alitoa wito wa vikwazo vipya kwa Iran. Baerbock, ambaye ameshawasili Capri, amesema kuwa watajadili kuhusu jinsi ya kuzuia kutanuka kwa mzozo huo, na kuongeza kuwa kilicho muhimu kwa sasa ni kukomesha mashambulizi zaidi kutoka Iran bila ya kuchochea mzozo zaidi. Wakati huo huo, Baerbock na waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius wametoa wito kwa Umoja wa Ulaya na mataifa wanachama jumuiya ya NATO kuimarisha ulinzi wa anga wa Ukraine haraka iwezekanavyo, wakati Urusi ikifanya mashambulizi ya makombora dhidi ya miji yake, swala ambalo pia linatarajiwa kujadiliwa katika mkutano huo wa G7. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Cameron, ambaye anatarajiwa kuwasili baadaye leo mjini Capri, amesema atashinikiza kuhusu vikwazo vilivyoratibiwa dhidi ya Iran katika mkutano huo wa G7. Cameron amedai kuwa Iran inaratibu shughuli nyingi mbaya katika kanda hiyo, kuanzia zile za Hamas katika ukanda wa Gaza, Hezbollah kusini mwa Lebanon, na waasi wa Houthi nchini Yemen ambao wanahusika na mashambulizi ya meli katika bahari ya Shamu. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje Ukraine Dmytro Kuleba, ambaye pia amealikwa kushiriki mkutano huu wa G7, ameshukuru Ujerumani kwa kukubali kuipa nchi yake mfumo mwingine wa ulinzi wa anga aina ya Patriot, na kusema atatoa wito kwa mataifa mengine katika mkutano huo kuipatia msaada zaidi wa silaha. Kuendelea kutanuka kwa mivutano kati ya Israel na Iran pamoja na vita katika ukanda wa Gaza na huko Ukraine ni mambo ambayo yatajadiliwa kwenye mkutano huo unaohudhuriwa na mawaziri wa Marekani, Uingereza, Ufaransa, Italia, Ujerumani, Kanada na Japan, na ambao utafanyika kwa siku tatu. Italia, ambayo inashikilia nafasi ya wenyekiti wa kupokezana ya G7, inashinikiza hatua ya kusitishwa mapigano katika ukanda wa Gaza pamoja na kumalizwa kwa mivutano katika eneo la Mashariki ya Kati.